Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo yetu ya jioni hii kupitia idhaa ya Kiswahili ya Auba Radio, sauti inayounganisha bara la Afrika. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako jioni hii ya leo, Vumilia Kondo, nikikukaribisha kutega sikio kwa habari tulizokuandalia jioni hii. Afrika haijashindwa kupambana na kikundi cha Boko Haram, lakini kuna changamoto kadhaa ambayo inahitaji msaada kutoka nje. Nchini Chad, wanajeshi 23 wauawa na wengine 26 wajeruhiwa vibaya kufuatia shambulio la ghafla la kundi la kigaidi la Boko Haram kaskazini mwa nchi hiyo. Ni vizuri kwamba viongozi ambao wamestaafu wanatusaidia katika masuala kama haya, na wale ambao ni wanadiplomasia, ili tuweze kuleta utangamano na umoja. Wakati maandamano yakizidi kushika kasi dhidi ya wageni pale nchini Afrika Kusini, serikali ya Kenya yakemea vitendo hivyo ikihimiza mshikamano wa kijirani. I just want to use this microphone to tell my people that we shall not get tired. Never play. I told you to get out, not to come. Na nchini Uganda, maoni mseto yaibuka kufuatia bunge kupitisha muswada tete wa kulinda raia, wadau watishia kuelekea mahakamani. Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello. One chance and yes! It's a goal! Bambam ni tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Ujambo na karibu kwenye taarifa zetu za sporting. Mwanakwetu mimi naitwa Dennis Wajunyi. Baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia ni kauli nzito kutoka kwa taifa la Iran dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na taifa hilo kuhusiana na maandalizi ya kombe la dunia. Arsenal, timu ama vinara wa ligi kuu nchini Uingereza, imefuzu finali ya kombe la UEFA Champions League. Tutakuwa kupasha mengi zaidi kuhusiana na mtanange huo uliosakatwa hiyo siku ya Jumatano usiku. Ungana nami Dennis Wanyonyi nikupashe mengi zaidi. Msikilizaji, kwa hayo na mengine mengi ambatana nami mwanzo hadi mwisho mwa jarida hili jioni hii ya leo. Lakini kwa sasa nimpishe Nesta Masangula kutusomea taarifa ya habari. Nesta, karibu. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Auba Swahili. Mimi ni Nesta Masangula. Kampala. Bunge la Uganda limepitisha mswada mpya wa sheria unaolenga kuunda uhuru wa nchi dhidi ya ushawishi wa mataifa ya kigeni. Sheria hiyo inajulikana kama Protection of Sovereignty Bill ya mwaka 2026 inalenga kudhibiti shughuli za watu au taasisi zinazopata ufadhili kutoka mataifa ya kigeni, hasa katika masuala ya kisiasa. Kwa mujibu wa wabunge wa Uganda, wamesema kuwa sheria hiyo itasaidia kuzuia mawazo au maamuzi ya ndani ya nchi kuingiliwa na wageni kwa maslahi ya mataifa ya nje. Hata hivyo, hatua hiyo imezua mjadala mkubwa ndani na nje ya nchi ya Uganda. Baadhi ya wanaharakati wanadai kuwa inaweza kubana uhuru wa kisiasa na kuzuia asasi na mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya kazi zake kwa uhuru. Wagadugu. Kiongozi mkuu wa kijeshi na rais wa nchi ya Burkina Faso Ibrahim Traoré amesitisha ufanyaji kazi wa asasi za kiraia 205 nchini humo kwa madai ya kuwa zinakiuka sheria na taratibu za taifa hilo. Serikali hiyo imetaja baadhi ya mashirika yaliyopewa zuio hilo, ikiwa ni pamoja na asasi zinazoshughulika na elimu, mazingira na haki za wanawake. Akiwa katika muendelezo wa hatua za kuhakikisha usalama wa taifa hilo la Burkina Faso, Traoré amesema kuwa asasi hizo zimekuwa zikitumika kufanya shughuli za kijasusi, jambo ambalo linahatarisha usalama wa taifa hilo. Na hatimaye Tehran. Watu 8 wameripotiwa kupoteza maisha na wengine zaidi ya 36 kujeruhiwa baada ya kufuka kwa moto katika jengo la kibiashara mjini Andish karibu na mji mkuu wa Tehran. Taarifa za awali zinasema kuwa moto huo ulianza majira ya usiku hapo jana na kuanza kusambaa hata kufikia eneo kubwa la jengo hilo, huku chanzo cha moto kikiwa bado hakijafahamika. Hata hivyo, taarifa zisizo rasmi zinasema kuwa vifaa vya ujenzi vinavyotumika katika jengo hilo vimechangia kusambaa kwa moto huo, kwani ni vifaa vinavyoshika moto haraka na kusababisha ugumu katika uokozi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Auba Swahili. Mimi ni Nesta Masangula. Shukran Nesta Masangula kwa taarifa hiyo ya habari. Msikilizaji, tunaanza ripoti zetu kwa huzuni kufuatia mashambulizi ya kigaidi kaskazini mwa nchi ya Chad. Kundi la kigaidi la Boko Haram limetajwa kuhusika katika shambulio lililotokea usiku wa kuamkia leo katika kambi za kijeshi karibu na ziwa Chad na kusababisha vifo vya wanajeshi 23. Mwanahabari wetu Nesta Masangula amefanya mahojiano na mchambuzi wa usalama
Thomas Kibwana akitaka kufahamu nini kipo nyuma ya pazia la kushindwa kudhibitiwa kwa makundi haya. Hamna mfadhili mmoja kama taasisi ambao ndio inafadhili Boko Haram. Afrika haijashindwa kupambana na kikundi cha Boko Haram, lakini kuna changamoto kadhaa ambao inahitaji msaada kutoka nje, ikiwemo changamoto ya rasilimali, teknolojia na intelijensia na migogoro ya ndani ya kisiasa. Hivi vyote vinasababisha kwamba kunahitajika msaada kutoka nje ili kuweza kukabiliana na kundi hili na kuweza kulizima kabisa. Lakini hebu tuambie, awali shabaha ya makundi mengi ya kigaidi ikiwemo Boko Haramu ilikuwa ni kwa wananchi, lakini sasa mashambulizi mengi yameelekezwa katika kambi za kijeshi. Unadhani huu ni mkakati mpya au nini kimebadilika hasa? Kambi za kijeshi. Mabadiliko haya ni ya kimkakati. Awali Boko Haramu ilikuwa inalenga raia ili kueneza hofu, kujijenga kimamlaka na kupata utii wa maeneo. Sasa kuna sababu kadhaa ya kubadilisha mwelekeo. Cha kwanza, kuvamia raia kuna waondolea uhalali machoni mwa jumuiya ya kimataifa ambapo nataka kujenga uhalali. Lakini pili, kushambulia kambi za kijeshi ni namna ya kujaribu kudhoofisha dola. Lakini tatu ni njia ya kujipatia silaha, kwa sababu kwenye hizi kambi za majeshi kunapatikana silaha. Lakini mwisho kabisa ni kwa ajili ya kuitumia kipropaganda, kuonyesha mabavu yao kwamba sisi tuna nguvu ya kushambulia maeneo nyeti ya serikali, hasa maeneo ya kiusalama. Tumalize na hili Thomas Kibwana. Sasa mahali tulipofikia tunaweza sema ni sawa kuita mapigano haya na mashambulizi haya kigaidi kama janga la Afrika kwa ujumla na si janga la taifa moja moja. Mapambano dhidi ya Boko Haram na makundi kama hayo si ya kijeshi pekee, ni ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Bila kushughulikia sababu za msingi kama umaskini, ukosefu wa ajira na udhaifu wa kitaasisi za dola, vita hii itaendelea kwa muda mrefu sana. Naam, huyo ni Nesta Masangula akifanya mahojiano. Wakati wa huo wasiwasi unazidi kutanda miongoni mwa Afrika kufuatia kuendelea kwa maandamano ya kuwapinga wageni. Leo yakishika kasi huko KwaZulu-Natal katika jiji la Durban pale nchini Afrika Kusini. Lakini serikali ya Kenya imekemea vikali vitendo hivyo kupitia msemaji wake Isaac Mwaura, ikisisitiza umuhimu wa amani baina ya mataifa. Aisha Hayaishi ana undani zaidi wa taarifa hii. Kauli ya msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura inakuja wakati ambapo mashambulizi dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini yameendelea kuripotiwa. Hali inauzua hofu na mjadala mpana kuhusu usalama wa wahamiaji ndani ya bara la Afrika. Mwaura ametoa rai kwa mataifa ya Afrika kutilia mkazo mazungumzo, akiwataka viongozi wastaafu na wanadiplomasia kuingilia kati kutatua migogoro hiyo ambayo athari zake hugusa bara zima. Unaendelea upatanisho huko na kuna viongozi ambao, na tunasema hata wale ambao wanajihusisha katika siasa sasa hivi. Ni vizuri kwamba viongozi ambao wamestaafu wanatusaidia katika masuala kama haya, na wale ambao ni wanadiplomasia, ili tuweze kuleta utangamano na umoja katika nchi tofauti tofauti. Kwa hivyo Kenya itaendelea kusisitizia jambo hilo. Ingawa kauli hiyo haina nguvu ya kisheria kwa mataifa mengine, imeibua tafsiri ya msimamo thabiti wa kidiplomasia unaolenga kulinda amani na utulivu wa kikanda. Mwaura amesisitiza kuwa Kenya itaendelea kupigania amani na iko tayari kuunga mkono taifa lolote la ukanda wa Afrika Mashariki na kwingineko linalohitaji msaada ili kuhakikisha usalama wa kutosha. Tutaendelea kuunga mkono nchi jirani ya wao yote ambayo inahitaji usaidizi wetu, na tuendelee kuwa na umoja ule. Sisi wenyewe wa Afrika tupendane, tuwe watu ambao wanasimama pamoja. Sidhani kuna serikali yoyote ambayo inaunga mkono mambo kama haya, kwa sababu sisi wote ni wa Afrika na tuko katika umoja wa Afrika. Kufuatia msimamo huo, Auba Swahili imezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Chifu Yemba kutaka kufahamu ujumbe wa msemaji huyo una uzito gani kisiasa na kidiplomasia kwa Afrika Kusini na bara zima. Kauli yake inataka kupoza machungu, lakini hivi karibuni imekuwa ni tabia ya wananchi wa South Africa kuwabagua wananchi wanaotoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo swala la kukaa pamoja ni muhimu sana. Swala la kufanya maamuzi juu ya South Africa ni muhimu zaidi, kwa sababu hiyo sio tabia ya Waafrika. Na sisi tulipambana kwa pamoja kutoa nguvu zetu, fedha zetu, ardhi zetu
kwa kukataa wao wasibaguliwe. Sasa tayari wao wanataka kubagua wale waliowasaidia wasibaguliwe. Hilo sio jambo zuri. Lakini je, ni mkakati gani ya muda mrefu inaweza kusaidia kupunguza au kukomesha kabisa mashambulizi haya dhidi ya wageni? Policy ya South Africa sio nzuri. Policy ya South Africa sio shirikishi. Tutengeneze sera itakayowezesha raia wapate ajira, wapate uwezo wa kujiajiri. Kwa hiyo washirikiane na private sectors kuongeza ajira itakayowafanya Waafrika wapate ajira. Lakini wapitishe semina, watoe elimu. Mashambulizi hayo mara nyingi yamekuwa yakihusishwa na changamoto za kiuchumi na kijamii, huku wito wa kuchukuliwa hatua za pamoja ukizidi kupamba moto ili kulinda usalama wa wageni ndani ya bara la Afrika. Mimi ni Aisha Hayaishi wa Auba Swahili Radio. Shukran sana Aisha Hayaishi kwa ripoti hiyo. Nchini Uganda, hatua ya bunge kupitisha muswada wa kulinda raia umepokewa kwa hisia tofauti, huku baadhi ya watu wakidai kuwa mchakato huo ulikiuka kanuni na sheria za bunge. Wananchi wametishia kuelekea mahakamani ikiwa Rais Yoweri Museveni atasaini muswada huo. Isaac Mumena anatujuza zaidi. Bunge la 11 nchini Uganda linalomaliza muda wake hapo kesho Alhamisi limepitisha mswada wa sheria ya Soviet Bill 2026 licha ya kupingwa vikali na upande wa upinzani bungeni ukiongozwa na kiongozi wa wabunge wa upinzani Joel Senyonyi. Mswada huo ulichukua muda wa zaidi ya masaa 7 ukijadiliwa katika kikao cha bunge kilichoongozwa na spika wa bunge Anita Among. Ilianza mchakato mchana baada ya kamati iliyokuwa ikisikiliza maoni ya watu kusoma kwa dakika 35 na mwenyekiti. Ulijadiliwa bungeni na spika wa bunge kuamua wabunge wote kutoka nje na kuingia mmoja mmoja na kuandika jina lake ili wapige kura. Baada ya mchakato huo, wabunge wa upinzani ambao idadi yao ilikuwa ndogo, takriban 57, walipinga mchakato kuendelea na kuongozwa na kiongozi wao Joel Senyonyi. Wakatoka nje na kushambuliwa na wabunge wa chama tawala pamoja na spika. I just want to use this microphone to tell my people that we shall not get tired. Never play. I told you to get out, not to come to the microphone. So you go. Go. Licha ya mchakato huo kupingwa na upinzani ambao baadaye walirudi bungeni, ulipitishwa na spika. I now put a question that the Protection of Sovereignty Bill 2026 be read the third time and do pass. Those in favor say and the contrary nay. The ayes have it. A bill for an act titled The Protection of Sovereignty Act 2026. The title has been settled and the bill is passed. Mswada huo ulitambulishwa mnamo tarehe 15 Aprili 2026 na mwanasheria mkuu wa serikali Kilio Watiwanuka na baadaye waziri wa mambo ya ndani, wakidai kuwa unawalinda raia wa Uganda pamoja na kutoingiliwa na mataifa ya kigeni katika masuala ya siasa, udhibiti wa pesa kutoka nje ya nchi na mengine mengi. Oporoti Jorome ni mchambuzi wa masuala ya siasa, anatoa hisia zake baada ya mswada huo kupitishwa. Kuna maneno mingi ambao iliguzwa ambao hapana uziana na ile sheria ambayo inapatia watu yani uwezo kamili kama mwananchi. So ukitazama hizo mavitu zote kuziana na mswada ambao jana ilikuja ikapitishwa na wabunge, wakati ambao mswada imeshachukua kupitishwa ilikuwa fupi sana. Operator ameongeza kuwa kabla ya kupitishwa, kamati ya bunge ilizungumza na wataalamu mbalimbali pamoja na gavana wa benki kuu, lakini hawajachukua ushauri kutoka kwake. Anaelezea tena. Bank of Uganda walikuja wakatoa maoni yao professionally, wakaangalia kuna shida ambayo inaweza katokezea kwenye mswada hii ambayo ilikuja ikapitishwa jana kuziana na uchumi. Kuhusu kuondolewa uraia ukienda kufanya kazi ugaibuni, Oti alikuwa na haya ya kusema. Ilimaanisha kwamba hao watoto ambao walikuja wakaenda nje kwenda kutafuta maisha, kwenda tafuta ile hela, tayari wameshakuwa nini? Non citizens ya Uganda. Hiyo kitu ni kibaya sana. Raia wa Uganda nao wametoa maoni yao. Walivyoingia kwenye upande wa kupiga kura, waliamiliana, unaona kwamba mswada ukapitishwa. Kilichomo ndani ya mswada ni maslahi ya wananchi. Mmoja wa asasi za kijamii, Daktari Sara Vilete, amelaani jinsi bunge lilivyoharakisha mchakato huo bila kufuata sheria na taratibu
Sasa kilichobaki, anasema, ni Rais Museveni kusaini kuwa sheria kamili. Baada ya kusainiwa, wao watakwenda mahakamani. Isaac Mumena wa idhaa ya Kiswahili Auba Radio. Asante Isaac Mumena. Nchini Tanzania, serikali imewahimiza wadau wa haki za binadamu na asasi za kiraia kuhakikisha ripoti ya taifa ya Universal Periodic Review inaakisi uhalisia. Kikao kazi kilichofanyika mkoani Morogoro nchini Tanzania kimesisitiza maboresho ya mifumo ya kisheria ili kuijengea nchi taswira nzuri. Mwandishi wetu Hussein ametuandalia ripoti hiyo. Mchakato kwa hakiki ripoti hii ya haki za kibinadamu kwa kipindi cha mwaka 2022 hadi mwaka 2026 unatajwa kwa uzito mkubwa kwa mustakabali wa taifa katika jukwaa la kitaifa. Akizungumza kwa niaba ya serikali, Khadija Kisa amebainisha kuwa ushiriki wa wadau ni kigezo muhimu cha ukamilifu wa ripoti hiyo mbele ya ulimwengu. Na huwa ni ushirikishwaji ambao unafanywa kwa taarifa zote za nchi ambazo zinaandikwa za kuhusu masuala ya haki za binadamu, ikiwa wao ni watekelezaji wakuu, pia wakiwa na serikali kuonyesha mafanikio. Tukumbuke taarifa hii inatoa namna gani nchi yetu inatekeleza mifumo na masuala ya haki za binadamu kwa wananchi, lakini na taswira kuonyesha ulimwenguni namna gani ushiriki wa wadau umekuwa ni muhimu na unazingatiwa wakati wa maandalizi ya taarifa. Kwa hiyo bila ushirikishwaji wa wadau, taarifa hii inakuwa bado haijakamilika. Kwa upande wake, wakili wa serikali mfawidhi Xavier Masalu amewataka washiriki kufanya maboresho yatakayolifanya taifa liaminike zaidi katika utekelezaji wa haki za msingi. Maboresho yatakayoyafanya katika kikao kazi hiki yana uzito mkubwa, kwa sababu yataamua namna taifa letu linavyoonekana na linavyoaminika katika utekelezaji wa haki za binadamu. Pili, kufanya mapitio ya rasimu ya taarifa na kufanya maboresho stahiki ili kupata taarifa yenye kubainisha uhalisia wa hali ya haki za binadamu nchini Tanzania. Nao wadau wa sheria kupitia wakili Patience Mlowe wamesisitiza kuwa kilio cha muda mrefu cha upatikanaji wa haki kitapatiwa ufumbuzi kupitia katiba bora itakayoendana na mahitaji ya sasa ya Watanzania. Moja jambo kubwa ambalo tunatamani liwepo na maoni ya nchi nyingi wakati wanatoa katika tathmini iliyopita Tanzania ni pamoja na maboresho ya mifumo yetu ya kisheria, hususan masuala ya kuwa na upatikanaji wa haki na utawala wa sheria. Tunaamini kabisa tukiwa na katiba bora, katiba ambayo itakisi matakwa ya Tanzania sasa, yatarahisisha sana na kufafanua zaidi upatikanaji wa haki na utawala wa sheria ambao imekuwa ni kilio kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini kabisa hayo yakifanywa kazi, basi tutaijenga Tanzania mpya ambayo itakuwa inajali utawala wa sheria, lakini pia upatikanaji wa haki utaimarishwa kwa kiwango kikubwa. Ripoti hii inahakikiwa sasa itawasilishwa katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva, ikiwa ni hatua ya kuonyesha utekelezaji wa mapendekezo yaliyokubaliwa na Tanzania katika tathmini iliyopita. Nikiripoti kutoka Tanzania, mimi ni Hussein wa Auba Swahili. Na tuhitimishe ripoti zetu tukitazama umuhimu wa mazingira nchini Rwanda. Msitu wa Nyungwe wenye ukubwa wa kilomita za mraba 1019 umetajwa kuwa chanzo cha 60% ya maji nchini humo na pia ni muhimili wa mto Nile. Christopher Karenzi ana ripoti zaidi kutoka Kigali nchini Rwanda. Msitu wa Nyungwe una aina zaidi ya 200 za miti, zaidi ya aina 300 za ndege na aina 15 za nyani kama vile sokwe na tumbili. Ni msitu wa kale ukiwa na mimea ya maua kama lobelia. Proteni Igaba ni msimamizi wa hifadhi ya taifa ya Nyungwe nchini Rwanda. Akiongea na Auba Radio, ameeleza kuhusu msitu huu uliopo magharibi kusini mwa Rwanda. Nyungwe kwa asili ni eneo muhimu lenye sifa za kipekee. Hapo awali lilikuwa msitu mkubwa wa asili pekee, lakini nilipewa ardhi ya hifadhi ya taifa mwaka 2005. Umuhimu wa hifadhi hii unaendelea kuvuka mipaka ya nchi, ukiwa na thamani kubwa katika ngazi ya kimataifa. Makubaliano ya kuhifadhi yamefanywa kati ya serikali ya Rwanda ikiwakilishwa na Rwanda Development Board na shirika la kimataifa linalojihusisha na uhifadhi wa Beyond One African Park Network. Bwana Prote ameeleza kuwa kulinda msitu wa Nyungwe ni jukumu la wote ili kuhakikisha misitu iko salama salimini.
Kikao cha kamati ya urithi wa dunia ya shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kilichofanyika Riyadh, Saudi Arabia, kilipitisha hifadhi ya Nyungwe kuwa miongoni mwa maeneo mapya yaliyoorodheshwa kama urithi wa dunia, kama anavyoeleza msimamizi wa hifadhi ya taifa ya Nyungwe, Bwana Niyigaba. Hifadhi hii ilithibitishwa kwa kuingizwa kwenye orodha ya urithi wa dunia ya UNESCO mnamo mwaka 2023, ambapo hii ndio urithi wa kwanza wa aina ya mazingira ambao Rwanda imeorodhesha kwenye orodha hiyo. Hivyo inaonyesha hatua zinazoendelea kupigwa katika juhudi za kuhifadhi. Aidha, msitu wa asili ya Nyungwe ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya maji nchini Rwanda. Unatoa karibu 60% ya maji yote ya nchi. Chanzo cha mto Nile pia kinapatikana ndani ya msitu huo. Serikali ya Rwanda na wananchi hushirikiana kuzuia uwindaji haramu na moto wa misitu. Kwa upande wa utalii, kuna daraja la juu la kutembea angani, Canopy Walkway, lililojengwa mita 50 za juu ya ardhi, ambalo huwapa watalii fursa ya kuona mazingira kwa ukaribu. Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Uba Radio, Kigali, ni Christopher Karenzi. Asante Christopher Karenzi kutokea Kigali hapo Rwanda. Na sasa ni wakati wa kuambaza kwenye viwanja mbalimbali vya kimichezo hapa barani Afrika na hata kule Ulaya. Na mwanamichezo wetu Dennis Wanyonyi yuko tayari kutushirikisha. Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello. One chance and yes! It's a goal! Baba, Rais wa shirikisho la mchezo wa soka la Iran Mahdi Taji ametoa kauli kuwa kombe la dunia litaandaliwa na shirikisho la mchezo wa soka duniani FIFA na wala sio rais wa Marekani Donald Trump ama taifa hilo. Kauli nzito za afisa huyo wa Iran zinajiri wakati tungali kwenye hali ya hatihati ya iwapo taifa la Iran litashiriki michuano hiyo ya kombe la dunia au la, kufuatia vita baina ya Marekani na Israel dhidi ya taifa hilo la Iran. Kombe la dunia litakaloandaliwa katika mataifa ya Marekani, Canada na Mexico litasakatwa kuanzia Juni 11 hadi Julai tarehe 19. Na vinara wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza, nazungumzia Arsenal ukipenda the Gunners, imefuzu fainali ya kombe ya UEFA Champions League kwa ushindi wa 1-0 dhidi ya Atletico de Madrid. Miamba hao wa London ambao wamefuzu kwa jumla ya magoli 2-1 sasa watachuana na mshindi kati ya Bayern Munich ya Ujerumani na PSG ya Ufaransa katika fainali kuu ya mashindano hayo mwezi ujao. Kwa undani wa taarifa hiyo ya Arsenal kutinga fainali ya kombe la UEFA Champions League, na mpisha mwanaripota wetu Michael Were Mohusia, ukipenda sana mwite Bongaboli, na taarifa zaidi. History makers, Arsenal are back in a Champions League final. Ulikuwa usiku wa vifijo, shangwe na nderemo katika uwanja wa Emirates jijini London nchini England. Arsenal akitinga fainali za ligi ya mabingwa Ulaya kwa kuinyuka Atletico de Madrid ya Hispania 1-0, bao la pekee likipachikwa na winga matata Bukayo Saka kunako dakika ya 44. Leandro Trossard and tapped in by Bukayo Saka. Ni ushindi unaoirejesha the Gunners katika fainali hizo baada kukawia jangwani kwa miaka 20. Mtanange huo ulishuhudiwa walimu wakitumia mbinu na mifumo stahiki kupata matokeo chanya, mbali na juhudi za wachezaji kuonekana katika nafasi zao. Arsenal anasubiri mpinzani kati ya Bayern Munich ya Ujerumani na PSG ya Ufaransa, ambapo washindi watakabana katika fainali kuu jijini Budapest nchini Hungary mwezi ujao. Bayern ana mfupa mgumu wa kuguguna nyumbani Allianz Arena, akihitajika kupendua meza kibabe kwa kusawazisha bao la ugenini na kuongeza la ushindi, jitihada hizo zikichagizwa na mashabiki wa nyumbani. Mkondo wa kwanza wa nusu fainali hizo, bingwa mtetezi wa taji hilo PSG alivuna ushindi wa mabao 5-4 dhidi ya vijana wa Vincent Kompany. Nikiripotia meza ya michezo Auba Swahili, jina langu ni Michael Were Mohusia.
Na mzozo wa uongozi katika shirikisho la mchezo wa soka nchini Kenya FKF unazidi kutokota kufuatia madai ya sakata ya shilingi milioni 43 inayohusishwa na kampuni ya bima ya brokerage. Kulingana na madai ya naibu mwenyekiti wa shirikisho hilo McDonald Mariga, Rais Hussein Mohamed anaofahamu wa jinsi pesa hizo zilizotakiwa kuwanufaisha wachezaji zilivyoingia katika mikono yao. Hata hivyo, akiwa mbele ya kamati ya bunge ya michezo nchini Kenya chini ya mwenyekiti wake mbunge Dan Wanyama, Rais wa FKF Hussein Mohamed amekanusha vikali madai hayo na kwamba hakuhusika kwa vyovyote vile na sakata hiyo. I don't know about this company. I don't know about its registration. I don't know who the owners are. Na kuhitimisha ni kwamba uwanja mpya unaojengwa jijini Arusha nchini Tanzania utakaotumika kwa ajili ya AFCON mwaka 2027 umefikia 23% ili uweze kukamilika. Mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makala, wakati wa kukagua uwanja huo, amesema kuwa ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa uwanja wa michezo wa AFCON pamoja na miradi wa ujenzi wa barabara za kuingia katika uwanja huo. Aidha, mkuu huyo amesisitiza umuhimu wa kuharakishwa kwa kasi zaidi ili kuhakikisha kuwa mradi huo unakamilika kwa wakati na ubora uliokusudiwa na serikali. Kwa taarifa kamili kutoka Tanzania, tuungane na mwanamichezo wetu Samuel Male. Uwanja mpya unaojenga jijini Arusha nchini Tanzania utakaotumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON umefikia 83% ili uweze kukamilika. Mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makala, wakati akikagua, amesema ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa uwanja huo wa michezo wa AFCON pamoja na miradi mingine ya ujenzi wa barabara za kuingilia katika uwanja huo, huku akihimiza kasi zaidi ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati na ubora unaotakiwa. Nimefurahi kwa maendeleo ya kazi, tumefikia 83%. Na nimefurahi kusikia kwamba mnafanya kazi usiku na mchana. Nimefurahi pia kusikia kwamba uwanja huu kufikia mwezi wa 8 kwa ndani hapa kila kitu kitakuwa kimekamilika, na kama ambavyo tumepitisha nyasi, na kwamba mabomba, vitu vyote vya umeme vinaendelea kuwekwa, mapaa yanaendelea kupauliwa, lakini kikubwa ni kwamba vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya uwanja vipo either hapa, vingine viko Dar es Salaam na vingine vya mwisho vinakaribia kuletwa Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli kwa maendeleo haya, na tuna uhakika kwamba kwa AFCON ya mwakani ambayo imetangazwa kwamba itakuwa mwezi wa 8, kwa hiyo sisi tutakuwa na mwaka mzima, kwa maana ya uwanja utakuwa umeshakamilika. Kutoka Arusha nchini Tanzania ni mwanamichezo wako Samuel Male wa Auba Swahili. Na kwa taarifa hiyo ya mwanamichezo wetu Samuel Male, ndipo nahitimisha habari zetu sport. Mimi ni Dennis Wanyonyi. Shukran Dennis Wanyonyi kwa kutujuza yale ambayo yamejiri katika maeneo mbalimbali ya kimichezo jioni hii. Lakini kabla sijaweka nukta, msikilizaji, ni kukumbusha yale ambayo umepata kuyasikia. Afrika haijashindwa kupambana na kikundi cha Boko Haram, lakini kuna changamoto kadhaa ambayo inahitaji msaada kutoka nje. Nchini Chad, wanajeshi 23 wauawa na wengine 26 wajeruhiwa vibaya kufuatia shambulio la ghafla la kundi la kigaidi la Boko Haram kaskazini mwa nchi hiyo. Ni vizuri kwamba viongozi ambao wamestaafu wanatusaidia katika masuala kama haya, na wale ambao ni wanadiplomasia, ili tuweze kuleta utangamano na umoja. Wakati maandamano yakizidi kushika kasi dhidi ya wageni pale nchini Afrika Kusini, serikali ya Kenya yakemea vitendo hivyo, ikihimiza mshikamano wa kijirani. I just want to use this microphone to tell my people that we shall not get tired. Never play. I told you to get out, not to come. Na nchini Uganda, maoni mseto yaibuka kufuatia bunge kupitisha muswada tete wa kulinda raia, wadau watishia kuelekea mahakamani. Na msikilizaji, kufikia hapo ndo ninalikunja jamvi kwenye matangazo yetu jioni hii. Kumbuka kutoacha kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Auba Swahili kule Facebook, Instagram na YouTube. Mimi ni Vumilia Kondo, ni kutakia usiku mwema. Kwa heri.